kia Kisumu ambapo ni kwa kufuatia agizo la serikali kuhakikisha watu wananawa mikono kama njia mojawapo ya kujikinga kusambaa kwa virusi vya corona. Wakenya wameweza kuzingatia agizo hili haswa katika nyumba za ibada. Mwandishi wetu Daniel Dembede ana ripoti. Huko serikali ikiweka agizo la kunawa mikono kama njia mojawapo ya kukinga kusambaa kwa virusi vya corona, mjini Kisumu na Viga hali haikuwa tofauti. Katika pitapita zetu kwenye nyumba za ibada na ikiwemo makanisa na misikiti, waumini walijitosa katika zoezi zima la kuosha mikono yao. Kulingana na baadhi ya viongozi wa makanisa, wameuji kuwa waumini wao walikuwa tayari wanafahamu uwepo wa shughuli nzima ya kunawa mikono, huku wale wa Kiislamu wakisema wameweka mikakati ya kuhakikisha misikiti yote mjini Kisumu inasambazwa viosha mikono. Nilikuwa nimeeleza tangu jana kwamba watakapokuja kanisani itawabidi waoshe mikono yao vile agizo limetolewa na kisha waingie kusikiza ibada. Na kuna sabuni maalum ambayo tumeweka pale mlangoni, wanapita wakiosha mikono yao. Kuna mmoja ambaye amejitokeza na amesema kuanzia kesho siku ya Jumatatu inshallah ataweka sabuni katika misikiti zote za Kisumu ili Waislamu kabla hawajaingia msikitini waweze kutumia yale sabuni katika hali ya kunawa mikono yao. Vituo vya polisi vilevile havijabaki nyuma ikiwemo kile cha Mudete, kwani kimeweka kiosha mkono langoni na anayetaka kuona mshukiwa sharti anawe mikono mwanzo. Aidha, viongozi wa kidini wamelaani vikali hatua ya gavana wa Kakamega kupendekeza makanisa sawia na nyumba za kuabudu kufungwa kama njia ya kuzuia kuambukizwa kwa virusi vya corona. Mungu ikiwa aliruhusu mambo hii ya corona pale kuwa katika dunia hii, muache tena pia ameturuhusu si tuendelee kuomba. Ndani ya makanisa yasifungwe, wala misikiti isifungwe, watu wazidi kuendelea kuomba. Tujafikiria mambo ya kanisa kufungwa. Na je gari wakati watu wanasafiri pamoja, kwa sababu usafiri ni wa kila siku. Je shule nayo wakati wanafunzi wanajumuika pamoja katika darasa moja. Kusema ya kwamba kanisa lifungwe sio ni kama ni suluhisho. Nafikiria mbinu ambazo zinaweza tumiwa, watu toe mbinu zile ambazo watu wanaweza elezewa kuzuia kuambukizwa zaidi. Wachanganuzi wa masuala ya afya wanasema kuwa virusi vya corona vinaweza kusalia mikononi kwa dakika 10 tu. Hivyo watu wanashauriwa kunawa mikono yao mara kwa mara. Daniel Dembede, TV47, Kaunti ya Kisumu.